Msimamo wa Zari Sports Lady kwa mtu mzima Diamond Platnumz umeendelea kuwachanganya wasikaji mbalimbali na watu mbalimbali waga wanazungumza vitu vingi sana kuhusiana na msimamo wa Zari baada ya kuonekana kabisa kama msimamo wake bana kama unayumba yani unakuja alafu unakataa kwa kile ambacho amekifanya baada ya kuonekana kabisa. Kuna video zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari yuko na Starion. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana baada ya kuonekana kabisa basi Zari hana msimamo wa kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Na kama unavyojua bana kwa siku hizi mbili kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinawachanganya wakurungwa mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa. Kuna videos zinakuwa zinaonekana kabisa Zari mda mwingine yuko na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mda mwingine pia zile video zinaonekana pia yuko Zari pamoja na mtu mzima Daki Starion. Hapo nipo ambapo mbanga zinazidi kuanza na mwisho wa siku hiki ambacho kinaendelea kikamfanya kumchanganya mshikaji ambaye anajulikana kwa jina la Juma Lokole, mbea maarufu nchini Tanzania. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa bidada Zari izeni fulani sasa hivi anaanza kuchukuliwa kama ni mwanamke fulani hivi ambaye hajatulia kidomo noma. Kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya kuonekana kabisa hana msimamo, watu wengi sana uaga wanahitaji kufahamu basi Zari msimamo wake ni upi hivi sasa, kwa sababu namuona katika pande mbili ambazo zinakuwa zinachanganya watukaji mbalimbali kwa kile ambacho kinaendelea. Mara tunamuona kwa Zaki kwa Daki Starion, mara tunamuona pia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku bana mambo yamekuwa ni mengi baada ya kuonekana kabisa Zari hana msimamo kwa kile ambacho kinaendelea, si ndio? Bana unasikiliza na kuitazama kupitia Kim Media, so point ya msingi kabisa hakikisha umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni chimbo lako pekee kabisa ambalo tunakuzagezea story zote kali katika mwaka huu hapa 2021. So cha msingi kabisa hakikisha una share kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, lakini pia usisite kusubscribe kwa kugusa alama kengele hapo chini ili uweze kupata taarifa nzuri kabisa ambayo itakupa taarifa kusema kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, si ndio? Ili upate nafasi nzuri kabisa kuendelea kuburudika kwa mfululizo wa masuri yote makali ambayo anafanya vizuri kina manoma kwenye social media, si ndio? Hii ni zaidi ya burudani kupitia Kim Media, lakini hii ni serikali kuu ya masuri yote makali, serikali kuu ya umbea kupitia Kim Media. So tunakuhakikishia kwamba tunakuzogezea matukio yote makali alafu inakuwa ni exclusive kabisa. So point ya msingi hakikisha uko karibu nasi ili uendelee kupata burudani nzuri kabisa kupitia Kim Media, si ndio? Alikwambia naye kaambiwa, hakikisha pia unaambia shikaji zako kuhusiana kile ambacho kinafanyika kupitia Kim Media. Mimi naitwa Tuma Rogers. Asante kwa timu yako nzuri na kipekee. Asante na karibu sana. Bara miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya mwanamke aonekane bora ama aonekane sahihi sana ni pale ambapo anaonyesha msimamo wa kuwa na mtu mmoja, ama ni pale ambapo anaamua kuchagua side A ama side B kwa kile ambacho anakiamini. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kimewashangaza wakulungo mbalimbali ni pale ambapo anaonekana kabisa Zari hana msimamo kabisa kwa kile ambacho huwa anakiamini katika mahusiano ya kimapenzi. Na hii imetokea baada ya kuonekana kabisa kuna video ambazo zimekuwa zikitrending sana kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha Zari yuko na Daki Starion. At the same time pia kuna video ambazo zinaonyesha pia Zari huyo huyo yuko na mtu mzima Diamond Platnumz. Hapo ndipo mambo mbanga zimezidi kuanza na inaonekana kabisa basi Zari hana msimamo wote ule katika mahusiano yake ya kimapenzi, na hii ikapelekea kusema kwamba Zari izeni fulani hivi kama malaya. Sasa mwisho wa siku bana Juma Lokole kupitia akaunti yake ya Instagram akauliza swali ambalo likapelekea mashabiki mbalimbali kuguswa na kile ambacho amekiuliza Juma Lokole na kupata majibu mengi sana ambayo labda kwa namna nyingine yalikuwa sio sahihi sana kwa Zari, ama Zari mwenyewe akiasikia yanaweza kumpa katika sehemu fulani hivi ambayo inawezekana kwamba akatafsiri vibaya kwa kile ambacho watu wengi wamekizungumza. Watu wengi sana wamezungumza kumuonyesha kwamba Zari mwanamke fulani hivi labda kahaba ambaye hajitambui na nini na nini, kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya kuonekana kabisa Zari design fulani yuko kama na Daki Starion, alafu muda mwingine pia yuko kama na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa kupitia kile ambacho amekiandika Juma Lokole, mbea maarufu nchini Tanzania, ngoja nikusogezee kwa kile ambacho amekiandika, alafu mwisho wa siku mbanga zikawa ni nyingi sana kwa kile ambacho alikuwa amekiandika kutokana na zile hobi za mashabiki ama zile hasira za mashabiki kwa kile ambacho amekiandika. Juma Lokole ameandika kama hivi: mimi Zari ananichanganya mjue, lakini pale juu aliposti video ambayo ikimuonyesha Zari yuko na Daki Starion. Sasa mwisho siku bana kuna shabiki ambaye alisema kwamba malaya huyo kaka yetu nasibu analiwa mke. So mwisho siku bana hii ikachanganya watu mbalimbali kwa kile ambacho mashabiki mbalimbali wakawa wanazungumza kuhusiana na Zari mwenendo wake, vile ambavyo yuko na mwanaume mwingine, vile ambavyo pia yuko na Daki Starion, muda mwingine pia namuona yuko na Diamond Platnumz. Kwa hiyo muda mwingine pia watu wengi sana huaga wanashindwa kumtafsiri Zari kusema kwamba Zari yeye mwenyewe yuko katika side gani. Kama unavyojua bana kwa siku hizi pia mbili alimposti Daki Starion kupitia Insta story yake, mwisho siku tukaamini kabisa basi mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari yameisha. Lakini mwisho siku pia tukamwona pia Zari yuko na Diamond Platnumz. Hapo ndipo ambapo pia mbanga zikazidi kuanza, maswali yakawa ni mengi sana ambaye maswali hayo labda mwenye majibu sahihi ni Diamond Platnumz pamoja na Zari mwenyewe, si ndiye?
mambo ni mengi sana ya kufanya, lakini pia hakikisha kwamba hiki ambacho right now unaweza kukifanya kikaa ni muhimu kinoma noma. Hakikisha kwamba umesubscribe kupitia Kim Media mara nyingine tena nzuri na kipekee. Subscribe, gusa alama kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa ambayo itakutaarifu mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube, si ndiye? Unapata time nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika kupitia Kim Media, kwa sababu hii ni zaidi ya burudani, lakini hii ndio serikali kuu kabisa ya burudani na serikali kuu ya mastori yote makali ambayo na make headline kupitia mitandao ya kijamii, si ndiyo? Asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Roger. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media pia. Asante kwa yamba kila siku na hakikisha kwamba una like na kucomment. Umedisha kina manoma. Asante kwa yamba kila siku pia una share video zetu kwa washikaji zako, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Umedisha kina manoma. Chenye unafanya kila siku ni nzuri, afu ni tamu, alafu ni OG, si ndiyo? Kizazi zaidi. Asante sana. Kwa heri kwa sasa.